Jamani, yeah. Wewe si Jamani. Ni wewe. Hii si mimi. Unajua yuko anakuja kwako saa hii venye tunaongea. Si mimi nilikuwa nakuja kwako. Kufanya nini kwa? Ah, si tutoke. Kwa sababu sipikagi mimi. Na lakini unapita kwa mashamba kwa nini? Napita mimi ndio dukoni mimi nimekuwa roho. Utakata koto. Ananikaga mimi nimekuwa nyama mimi. Mimi huku ndio huwa nakatakata nyama huku. Mimi peke yangu mimi. Sasa nimeona umeelewa. Kukua kukua kama mimi. Wewe si umepitia barabara hii. Unajua kuna wakati nimetishwa. Kuna kamza kama nitisha na kipaka. Huko wazee huku hiki jiji nikwambia kuna mtu afaa kutuambia kitu. Mimi nimepitia hapa ajaribu aniguze. Basi leo tunapita tunarudia hii ya shaba. Unaona hata usiku ukipita hapa vizuri. Hizi maidi zenye hazina kitu afikia nani aichota hizo. Haya. Wewe utaninyanganya kazi wewe. Si unapataka nimechoka. Wewe utaninyanganya kazi wewe. Sasa hata hapo kwa kazi nilikuwa nakuja kwako kuna kazi nimeitiwa. Umeitiwa kazi? Si unajua tumekaa sana bila kukula. Ah, yeye kukula nayo tumekaa sana unajua tulikuwa kwa ile mazishi ya Kongo. Achana wa Kongo, hiyo mazishi ya Kongo unaona ilikuwa na mazishi mzuri. Mazishi ilikuwa mzuri. Lakini mahali chakula. Mikulia ilikuwa baya. Ya huko nayo vile tulilia. Kulia tulilia unajua nilikuwa najaribu na kuoga, unalia, unaongeza kilio. Lakini mimi wakati ulinioga, kilio yangu haikukuja. Jukuna kitu ilikuwa inanionyesha. Nikilia hakuna chakula kitatoka. Juko ni kijuano. Chakula iliko inatoka kijuano. Inapita hivi. Ukijua mama anakuletea. Kama hujui mama hawezi kuletea. Mimi nikimuitisha ananifanya mkono. Kwanza uliona venye nirudisho. Anakutoa kwa line ya chakula. Ati wananiita ati wewe waka koti. Nani? Koti waje ni wachora mani wachora. Waje dictator. Ni venye tulikuwa ni mazishi. Hiyo mazishi tukatoa vita huko. Ni venye ilikuwa ni mazishi. Lakini hata nikwambie shida mani. Hatuwezi kaa sana kama mazishi gina haijatokea. Hatuwezi maliza wiki. Hatuwezi maliza wiki. Hii weekend inakuja. Kuna sasa hata acha na mambo ya mazishi. Yes. Sikuya na mazishi wakatunyima chakula. Yeni. Wakaanza kutupimia hivyo. Kwanza unaangaliwa ati hivi. Na kijiwano. Sasa nimeitwa kuna kazi nimeitiwa. Haya. Sijui hii buchari yetu yenye tunataka kunywa supu. Kwa wadhufu hapa. Wadhufu si alifutwa kazi. Haya. Wadhufu alifutwa. Wadhufu sasa alikuwa anaenda kazi, anaenda na ubwa yake. Haya. Akichemsha nyama anarushia ubwa. Unapata supu, supu ni sufuria tupu, haina hata mfupa hivi. Huyu mtu atafutwa kazi. Agata agashikwa. Uyo sasa venye alifutwa nikaitiwa kazi huko. Ulitwa? Nikamwambia mimi ni retired veterinary. Sikio. Niko na mtu wangu wa mikono, bwana dictator mwenyewe, Mr. Wajora. Sikio. Na ni wewe sasa. Ndio maana niko sasa mimi nakupendea hapo. Sasa mimi ukiitwa kwa kitu unaniita. Sikio. Sasa si twende tufanye kazi. Sasa unajua nataka nyinyi mapaga zile paga zako ndio zinakuwa kwa nyumba. Tukifika hapo maana tuko tumejipanga. Hiyo sasa vitu zote ziko kwa nyumba. Sasa niko na kuchukua. Sasa twende tuchukue kwako, afu sasa twende tuanze kazi sasa. Kazi hii sasa sisi tutakuwa napimia watu supu huko, nyama sisi Basi, watu wa mama wajifanye na hiyo mazishi yao. Mazishi wakae na mazishi yao na huko. Sisi tuko na sasa na kitu yetu yenye tutakula sasa. Sasa hiyo ni yetu. Hiyo ni yetu sasa hiyo. Na tukae hapa tujisaidie nayo. Hiyo tunajisaidia nayo. Tutakuwa hapa tufanye kazi hapo, hata tukue customer hapo. Hapo sasa. Yetu, hiyo ni kukulia kazi yetu. Tunakulia kazi yetu hapo. Sasa twende tupitie. Umesema tupitie kwa mashamba. Tunapitia huko. Twende kwa shamba huko. Hai. Hai, roli hai. Oka, tukasiwa mandi. Oh yeah. Inakosaje kuigiana? Unaona hapa kwa duka. Basi tumwambie atukopeshe mandazi afu tukilipo huko tukuje tu. Basi tupate mandazi pale kwa supu breakfast. Breakfast. Na ma interview. Twende. Wewe waduka. Wewe. Waduka. Waduka. Waduka tuko na pesa. Huyu hayuko. Huyu hayuko hata kwa yes. Chukua pole. Haya pole pole. Ani nitwambie tu ade. Tu. Ukwambia ukifikia main road. Main road ya nini? Unapita kwa kichaka. Unaingia hivi kama nugunugu hivi. Sasa hizo uko Makeki. Hai. Hiyo ajara hii. Hiyo ndio mtu tukaki ni tuzuri. Sasa ndivyo nakwambiaga. Nabakishia kale kaumbo kangu. Akaje kanaenda kukua hii. Basi hata mimi wazi nabakishia tuangu tukuku. Wajora hii. Wajora. Ni nini? Wajora. Ni sile mali. Imo moja. Ai, kwani zilikuwa ngapi? Hapana hii. Moja. Mathematics. Twende. Twende. Koja. Tumetoka kwa duka. Hapana ngoja. Ai. Kuoni vizuri. Babi wani. Kuoni vizuri. Na mimi nitakubulika. Wae. Ai. Ai. Kuja. Fanya mathematics. Sina mani. Nikaigiza mkono hivi. Eh? Nikatoa mzigo. Ndio. Ikiwa kubwa hivi. Hatukikuja, mimi nikatoa ya kwanza. One. Hivi. Nikakula. Eh. Na wewe ukatoa. Hivyo. Haya. Haya. Moja. One. Moja na hii. Haya. Kufika hapa nikatoa ingine hiyo ni na ingine
Na wewe ingine. Hapa ndio hii sasa yenye tumeweka mfuko, tukatoa ingine. Hapana, hii mfuko nini? Nini? Hivi. Sina mani. Na imebaki moja hapa. Wajora. Hakuna. Wewe umeiba wewe, umeiba. Si uko na miwani, huoni? Acha hakuna. Piga hesabu. Acha nifanyie hesabu hapa kwangu. Ukachukua acha huu ni wajora. Yeni. Haya huu ni Shiraman. Yeni. Haya wajora akachukua moja, Shiraman akachukua moja. Yeni. Haya akaongeza ingine, akaongeza ingine. Ingine na ingine. Yeni. Maya ni uongo. Ah, nini wewe? Hii na hii moja hii. Asijiji hiyo imebaki. Ilikuwa dozen. Dozen ya kapi? Dozen hii ilikuwa dozen. Bana zinakuwa nane. Zinakuwa nane. Dozen iko na 12. 12. 12. Hakuna. Kuna zenye umekunya. Ah, daktari. Kuna zenye umeficha kwa hizi mali. Hakuna kitu niko nayo. Wajua tutakosana tu. Wajua tutakosana juu ya keki yeye. Mimi nitakupiga tochi ya kichwa. Wajua unajua sikuoni vizuri wewe. Unioni vizuri ndio hii miwani si unione. Wewe wajua umeiba makeki wewe. Hapana. Fanya hivi. Tushike. Leta ni. Hapana video na ishi. Leta ni bebe. Upeleke wapi? Turudi hapa kwa mtu wa duka. Eh? Tumuulize zinakuwa ngapi? Bas zinakuaga gapi? Nishikia hapa. Mtu wa duka. Wewe ndio umeipa. Mtu wa duka ndio msema kweli. Twende tujue haki. Hakuna haki tendeke hapa. Na ikikuwa ni wewe umekula. Hapana, leta ni bebe. Ona. Mimi ninajua nimekula tatu. Wewe kama umekula mingi. Mimi ndio nimekula tatu. Hizo zingine wewe ndio umekula wewe. Hiyo ni vita ingetoka hapo. Twende kwa mtu. Utaona moto. Twende kwa duka tukauliza. Utaona moto. Twende. Hai. Twende tukauliza. Twende. Hai. Hai nani? Ha, oka. Utaona moto? Moto gani yenye sijaiona? Twele duuliza mtu. Hai. Oka. Wajora kwambia wajora nikipata ni wewe umeua. Oh, nie. Nani? Wajora. Wewe. Wajora. Wewe. Twende kwa. Utawaka moto. Moto na kupita waka. Wewe waduka. Hai. Wewe waduka. Waduka. Jambo. Wewe mimi ndio namsalimia mimi. Waduka ujambo. Si jambo. Ndio. Wauzie nini? Hapana, atununui. Mimi ndio naongea mimi. Atununui sasa. Wajora nikuulie na kuuliza hivi waduka hii kitu. Hii si unaiona? Si unaiona vizuri? Makeki. Haya, tukakuja. Tukakuja hapa kwa duka. Tukakuita mara tatu. Waduka. Waduka. Hausikii. Ulikuwa wapi? Sorry, kwanza ulikuwa wapi? Sikuwa. Hapana, usijibu kwanza. Usijibu. Goja, toa kitabu. Acha tu record. Sasa, goja. Sasa nyinyi mlikuja mkachukua keki kwangu. Goja uabiwe. Tulikuita mara tatu. Ndio. Hata siandiki kalamu imepotea. Sasa hatuandiki hapa. Sasa tukakuja tukakuita mara tatu. Ukakataa. Waduka. Hauko. Ulikuwa wapi? Hiyo ni swali moja. Sasa tukaona keki pale. Bas. Mimi sasa mimi wajora dictator tukiwa na veterinary. Yes, retired. Tukabiana ingiza mkono. Huwa. Toka na makeki. Makeki hivi. Ngoja, mkaingiza mkono kama si yuko, mkachukua keki. Ndio. Mzuri, ehe. Ingekuwa ni nazo na ingekuwa ni wewe ungefanya aje? Ingekuwa ni wewe, duka haina mtu, umeitana mara tatu, waduka, hakuna mtu, ungefanya nini? Makeki ndio hizi zinakaa hivi zinakuangalia. Ungekuja tu hivi zia hiyo. Ungefanya nini? Kweli hata mimi ningeiba. Basi. Hatukuiba. Tukachukua. Juu sisi ni wale wa supu. Sisi ni wale wa kunywa nazo supu. Haya, ngoja. Hata hazikufika kwa supu. Usijike wewe, mimi ndio nashika. Hazikupita hapa. Kama hii karatasi jaraluliwa. Haya. Shida iko hapa. Haya. Sida, muuliza swali yenye imetuleta hapa. Sasa tukafanya hivi. Tukienda kwa njia, wajua akachukua 1, mimi nikachukua 1. Bas. Ona tuko 1-1. Aya, akachukua tena, mimi nikachukua nyingine. Yes. Akachukua nyingine, nikachukua nyingine. Ndio. Ona tuko 3-3. Sasa kukabaki moja. Moja. Sasa zile keki zenye mliiba kwa duka yangu. Hii ndio ikabaki. Sasa swali ni zilikuwa ngapi? Juu huyu mtu amekula hii ilikuwa dozen. Hii ilikuwa ngana ngapi? Tuseme ni wao msema kweli. Wewe ndio msema kweli wewe. So tuseme nyinyi mlikuja kwa duka, mkapata si huko, mkaitana, mkakataa kutokea. Badala muende mkuje masaa yenye takuwa, mkaingiza mkono mkavuruta keki. Mkaniibia. Hapana. Ukachukua. Sasa sio nikuchukua na sikuchukua ni kuiba kama mwenyewe ajui. Hapana. Sasa mlichukua. Mkaenda mkakula. Sasa mnarudi kuniuliza zinakuwa ngapi? Juu huyu mtu alikula vita. Vita itatokea. Vita kutatokea. Kuna moto itawaka. Nikipata ni yule alichukua hizo. Sasa tufanye hivi. Acha nikwambie waduka. Nikipata ni yule alichukua hizo. Hai, itakupiga tochi. Zinakuwa ngapi? Itakwambia hizi. Zinakuwa ngapi? Tufanye hivi. Lazima tujue nani aliiba. Kuna mtu atatusaidia mahali. Basi. Hata haki itendeke. Ni haki. Tufanye hivi. Haki itendeke. Kuna vita itatokea. Kuna hasara itatokea hapa. Hizi sasa unajua naleta yangu na jamaa fulani. Na huyo jamaa anakuwa ametumwa na polisi. Sasa kitu yenye tutafanya, tuenda polisi, tuende tuulize, tuone kama watatuambia nani ni zinakuwa ngapi ndani. Basi. Huyo ndiye msema kweli. Kwa polisi. Juu hizo vitu ni wajua. Kuna vita hizo. Kuna vita. Huyu ni mtu wewe nikipata ni wewe kula hizi. Utawaka moto. Twende polisi. Polisi watuambie zinakuwa ngapi. Twende. Twende. Kwani lazima tujue haki itendeke hapa. Twende kwa polisi. Twende.